Kimsingi kama tulivyosema awali, ugonjwa huu wa shinikizo la juu la damu mwanzoni uwaga hauna dalili yoyote. Yaani hadi unaanza kuona dalili fulani, ujue basi ule ugonjwa unakuwa umeshaanza kuathiri sehemu mbalimbali za viungo vya mwili. Na ndio maana baadaye mtu anapoanza kuja kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, anaweza akapimwa akakuta presha yake iko juu zaidi labda ya 140/90, lakini ukimuuliza kama anajisikia hali yoyote, anaweza akakwambia mimi sijisikii kitu chochote. Ina maana hiyo inakuwa kwenye stage za awali, unakuwa tunasema asymptomatic, yani hauna dalili yoyote. Lakini sasa hapo baadaye unaweza kuanza kupata dalili fulani ambazo zinaweza zikaashiria kwamba wewe unaweza ukawa una shinikizo la juu la damu. Moja wapo dalili hizo ni mtu anaweza kana lalamika maumivu makali ya kichwa, ambayo unaweza kukuta labda anafanya vipimo vyote, labda anapima mkojo, atapima na vipimo vingine vyote viko sawa. Lakini ukija ukipima pressure, unaweza kukuta pressure yake imeongezeka. Au unaenda mtu mwingine anakulalamikia kwamba haoni vizuri, anaona kama mkungu. Hii nayo pia ni mojawapo ya dalili ya shinikizo la juu la damu. Mtu mwingine anaweza kawa anasikia kizunguzungu, mwingine anaweza kasikia maumivu ya tumbo, kichefuchefu au kutapika. Mwingine unaweza kukuta anapata hali ya kusikia kama au kuhisi mapigo ya moyo yanaenda mbio. Hizi zote ni dalili zile ambazo zinaweza zikaonyesha au zikaashiria kwamba huyu mtu anaweza akawa na shinikizo la juu la damu. Lakini sasa kwa namna moja au nyingine, hizi dalili tunasema zina mwingiliano na magonjwa mengine. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anasikia labda mfano maumivu ya kichwa, lakini hata ukipata malaria unaweza kupata maumivu ya kichwa. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri ukawa unafanya uchunguzi wa mara kwa mara, kupima mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia kama pressure yako imekaa vizuri na vitu vingine, sukari imekaa vizuri, pamoja na check up ya kila siku au ya mara kwa mara kwa ajili ya kubaini mapema zile changamoto ambazo zinakuwa zimejitokeza. Ukiangalia kwa mfano kwa hapa kwetu hospitali ya rufaa ya mkoa ya Kitete, tuna kliniki za wagonjwa ambao wanakuwa wana shida hizi za magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Wengi wao wanavyokuja wanakuwa wengine hawana dalili yoyote, lakini atakwambia tu nilienda nikapima nikakutwa pressure yangu iko juu, lakini mimi sijisikii kitu chochote, yani sisikii maumivu sehemu yoyote wala sijisikii hali yoyote tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunahimiza umuhimu wa kufanya uchunguzi au upimaji wa mara kwa mara wa magonjwa haya yasiyo kuambukizwa, sana hii shinikizo la juu la damu pamoja na magonjwa ya kisukari. Kwa mfano sisi kwa hapa Kitete tuna kliniki mara 2 kwa wiki. Kliniki yetu ni siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa. Lakini ndani ya hizi siku ambazo tunafanya kliniki tunapata wagonjwa wengi sana ambao wanakuwa wana shida hizi ambazo wengine zijagundulika, wengine wameanza kupata dalili au kuna hitilafu ambazo zimeanza kutokezea kwenye mwili wao, ndio wanakuja kufanya uchunguzi zaidi hospitali. Wapo kwa idadi kubwa sana. Kwa hiyo ndio mojawapo ya madhara au matokeo ya ugonjwa huu wa shinikizo la juu la damu, inaweza ikaathiri utendaji kazi wako wa moyo kiujumla. Tunaita cardiovascular disease. Hizi ni complication au madhara yale ambayo yanajitokeza kutokana na ugonjwa huu wa shinikizo la juu la damu. Kuna watu ambao wanakuta anakwambia amepata wanaita heart attack. Sawa, hii mojawapo au chanzo chake kinaweza kikawa ni hii shinikizo la juu la damu, ambayo mtu amekuwa kwenye matibabu kwa muda mrefu au hafahamu. Mara ya kwanza tu anapokuja hospitali anaweza akawa na dalili hizo za shambulio la moyo. Lakini pamoja na hayo, kuna shida nyingine ambazo mtu anaweza akazipata. Kwa mfano, kuna watu ambao wanakuja hospitali akiwa tayari ameshapata kiharusi au wanaita stroke kwa Kiingereza. Ina maana sasa mtu anaanza kukuta hajui shida yake ilikuwa ni nini, na wala alikuwa hajui kama pressure yake iko sawa
au imepanda, ile siku ambayo anakuja kugundua tayari inakuwa imeshamuathiri, anakuja anapata shida kama hizo za kiharusi. Ila wengine pia unaweza kukutana anakuja hospitali tayari akiwa ameshapata magonjwa ya figo, yani figo imeathirika kutokana na pressure ya muda mrefu ambayo labda alikuwa hatumii dawa au alikuwa hajui kama ana shida ya pressure, ila tu atakwambia bwana mimi najisikia kichwa kinauma. Mwingine labda atakuta anashtuka tu mwili unaanza kuvimba. Hizo zote ni dalili za figo imeshaanza kupata hitilafu. Mwili unavimba au uso unavimba ukiamka asubuhi, mwingine miguu inavimba. Ukija ukipima unakuta figo zimeathirika, lakini chanzo chake kikubwa ilikuwa ni hiyo shida ya hypertension. Kwa hiyo haya ni mojawapo ya madhara mengi sana, lakini haya ni yale ambayo mara nyingi tunawapata wagonjwa wetu ambao unakuta wanakuja kwa mara ya kwanza wakiwa hawajui kama walikuwa na shida, au mwingine alikuwa na shida ya shinikizo la juu la damu akatumia dawa akaacha. So muda unapozidi kwenda ile inamletea haya madhara kwenye mwili wake. Sasa kwa upande wa matibabu, sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa ya Kitete kwa hapa Tabora tunafuata zile sera ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya, na wagonjwa wetu wote ambao tunakuwa tunawapokea wanavyokuja katika huduma za dharura au wengine wanaokuja katika kliniki, matibabu wanayopata ni kufuatia au kwa kufuata miongozo ya matibabu ya taifa. Sasa kwenye matibabu ya wagonjwa hawa kuna matibabu ya aina mbili. Matibabu ya kwanza tunasema lifestyle modification au kubadilisha mtindo wa maisha. Hii mara nyingi tunaanza nayo kwa wale wagonjwa ambao kwa mara ya kwanza ambapo tunampima tukamgundua kwamba ana shida hii ya shinikizo la juu la damu, pressure yake inakuwa haijapanda sana. Sasa huyu mgonjwa tunaweza tukaanza kumwelekeza vitu gani ambavyo anatakiwa avifanye. Kwa mfano, ndio hivyo unamwelekeza kuzingatia kula mlo kamili, utamwelekeza afanye mazoezi, utamwelekeza kama ni mtumiaji sana wa pombe basi at least apunguze. Maana kisayansi tunasema kwa mwanaume anatakiwa kwa siku asizidishe chupa 2 za bia, kwa mwanamke asizidishe 1. Sasa shida yetu ni kwamba jamii yetu wengi hawawezi kunywa bia 2 kwa mara moja, lazima tena zaidi ya hapo. Sasa unapotumia zaidi ya hapo inakuwa tena inaleta madhara kwako. Kwa hiyo tutamwelekeza hivyo. Pamoja na hayo tunasema inabidi apunguze matumizi ya chumvi. Kama tulivyoelezea mwanzo ni kwamba chumvi kwenye mwili ina tabia ya kuvuta maji. Ikivuta maji ina maana itaongeza ujazo wa mishipa ya damu, mwisho wa siku itapelekea mtu apate shinikizo la juu la damu. Sasa kipunguza matumizi ya chumvi ina maana inakuwa ni rahisi kuweza kucontrol ile pressure yako. Na kimsingi tunasema kwa siku mtu asizidishe gramu 2 za chumvi, na chumvi hiyo ambayo anaitumia iwe ni ile ambayo ya kuongea jikoni. Sasa changamoto inakujaga, mtu atakuuliza ninapimaje gramu 2? Hapo sasa unaweza kumwelekeza mgonjwa kwamba kwenye chakula chake anachounga, mfano ni mboga za majani, anataka aunge, anachukua chumvi size ya vidole 2, tunaita pinch of salt. Sawa, ili ndio anakuwa anaweka kwenye mboga inaivia, hiyo ndio inamtosheleza. Sawa, ile inasaidia kwenye kucontrol au kubalance pressure yake. Pamoja na hayo, ufanyaji wa mazoezi kama tulivyoelezea mwanzo, angalau nusu saa kwa siku kwa muda wa siku 5 ndani ya wiki, ambayo ni jumla ya masaa 2.5. Sasa na kuna mwingine anaweza kumwambia bwana mimi nafanya mazoezi ya kutembea. Na kwenye umri wa ujana kama wangu, ukitembea hilo hatuliiti zoezi. Zoezi ni kile kitu ambacho unakifanya zaidi ya mazoea ya mwili wako.
Kwa mfano kama wewe ni mtu, kwa mfano kwa wagonjwa wetu wengi ambao tunawapokea kwenye hospitali yetu hii ya mkoa ya Kitete, jamii yao nyingi unakuta wanafanya zile kazi ambazo ni ngumu. Mwingine unaweza kukuta anaendesha sana baiskeli, kimoja hapo usafiri unaotumika huku. Mwingine unaweza kukuta labda analima. Sasa anakuambia mimi ninalima. Kama kila siku umezoea kulima, lile linakuwa sio zoezi kwako. Ile inakuwa ni kawaida yako au mtindo wako wa maisha wa kawaida. Kwa hiyo ili uliite zoezi unatakiwa ufanye zaidi ya kawaida yako. Ndio pale ambapo utaona hata mwili wenyewe unauhisi kabisa umechoka vya kutosha. Hiyo ndo namna ya mazoezi ambayo tunarecommend au tunashauri. Lakini sasa kuna wazee wengine ambao wanakuja tayari ameshaanza kupata shida ya mifupa na magonjwa mengine, hawezi hata kukimbia. Huyo huwezi kumshauri au kumlazimisha akimbie. Kwake yeye unaweza kukuta akitembea ni zoezi tosha. Kwa hiyo mazoezi yanatolewa au yanashauriwa kutokana na umri wa mtu, kutokana na hali yake ya kiafya na muda ambao anakuja hospitali anakuwa kwenye condition gani au na magonjwa gani mengine ambayo ni yameambatana na ugonjwa huu wa shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo kimsingi hivyo ni vitu vya muhimu, pamoja na kuzingatia vyakula ambavyo havina wanga kwa wingi, vyakula ambavyo havina mafuta kwa wingi, lakini kuzingatia mlo ambao ni mlo kamili. Hiyo ilikuwa ni upande wa matibabu, kwa aina ya kwanza ya matibabu ambayo tunaita kubadilisha mtindo wa maisha au lifestyle modification. Kwa hiyo mtu akishaanza akifuata hayo masharti, kuna wengine ambao pressure yake itaanza kurudi kwenye hali ya kawaida. Na kwa kuongezea hapo, inabidi mtu uzito wake usiwe ni ule uzito ambao umepitiliza, yaani uzito mkubwa kupitiliza. Tunaangalia uwiano wa urefu na uzito. Ikiwa ni zaidi 25 na zaidi, ina maana uwiano wa urefu na uzito ukiwa 25 na zaidi, tunaita BMI, wewe unakuwa una hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo sasa kwenye aina ya pili ya matibabu, sasa kama mtu hii aina ya kwanza imeshindwa kuleta matokeo yale chanya, ndio tutamwanzishia matibabu ya dawa za pressure, ambazo hizi tutampa kadiri ya mgonjwa alivyokuja. Mwingine anaweza kutumia dawa moja, mwingine akatumia mbili, inategemeana na ile pressure yake inaendaje. Ila kuna wagonjwa ambao tunawapokea kwa mara ya kwanza, pressure zao zinakuwa ziko juu sana, hautahitaji kumwanzishia ile lifestyle modification au kubadilisha mtindo wa maisha. Tunaanzisha dawa moja kwa moja. Kwa mfano mtu ambaye unaweza kukuta amekuja na pressure iko juu sana, ambayo inamweka kwenye hatari ya yeye kupata matatizo kama ya stroke na vitu vingine, au kupata hitilafu nyingine kwenye mwili, tutamwandikia dawa moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo tunawatibu wagonjwa hawa wa shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo watakavyokuja, mgonjwa anapokuja hospitali, kuna vipimo mbalimbali ambavyo tunawafanyia. Maana mwingine anaweza kusema mimi nilipima tu pressure nikaambiwa pressure yangu iko juu. Matibabu mengine waliopewa unakuta hafahamu. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya rufaa mkoa ya Kitete huwa tuna taratibu za matibabu au uchunguzi kwa wagonjwa hawa ambao wanakuwa wana dalili au wanakuwa wanagundulika na shinikizo la juu la damu. Moja hapo ni vipimo vya maabara ambavyo hivi sana tunaangalia kiwango cha mafuta kwenye damu, tutaangalia ufanyaji kazi wa figo, tutaangalia pia na vipimo vinginevyo kama vya ECG, ni vipimo vya kuangalia umeme wa moyo. Tutampima pia na echo, ni kipimo cha kuangalia ufanyaji kazi wa moyo, zile chemba za moyo zilivyo na namna gani ya msukumo wa damu inayotoka kwenye moyo inavyotoka na kiwango chake. Hivyo vyote ni vipimo ambavyo vinafanyika kwa yule mgonjwa ambaye amegundulika kwamba ana shida hii ya shinikizo la juu la damu, pamoja na kuwapima sukari. Maana haya magonjwa mawili ya sukari na shinikizo la damu huwa yanaambatana. Kwa hiyo tunapima na sukari kuangalia kama sukari yao iko juu au iko kwenye kiwango cha kawaida. Kwa hiyo haya ndio matibabu ambayo mara nyingi mgonjwa akifika hospitali tutamwanzishia na tutamfanyia uchunguzi.